sabu ni mshale wa matumaini by john harbo tunaendelea tu kudurusu au kusoma sura kwa sura mpaka sura ya mwisho kisha tutafanya uchambuzi tuendelee kifo cha mama yangu kilinimiza sana kwa siku nyingi zilizofuata nilikuwa kama mgomba wenye mkungu wa ndizi uliokosa nguzo za kuhimili nilikesha siku nyingi nikimwaza mama yangu pia nilimwwaza baba japo kidogo licha yeye kuwa duli nilitamani japo siku moja nikutane naye ana kwa ana damu ni nzito kuliko maji ati ilani bahati yangu mbaya duniani niliona kuwa kwa namna fulani maisha yalinionea yali, yali nilipoona vijana wengine pale gera nilitamani ningalikuwa ningali wao walikuwa wakicheza na kufurahia maisha nilitamani maisha yao nilijiuliza kwa nini nilizaliwa nchini doneka bona si kuzaliwa nchini tereka gadua yenka au anzania ambako amani ilikuwa imedumu kifo cha mama yangu kiliniumiza sana si na matumaini yeyote ya yote, maisha, bo, maisha bora hata hivyo kitabu changu cha mshale wa matumaini kilibaki kuwa iliwazo kwangu nilikisoma niliki kila wakati kuna sehemu moja katika kitabu hicho iliyonigusa sana kipindi hiki ilisema maisha siku zote yanapanda shuka kama ilivyo dunia yenyewe dunia ina milima na mabonde huzuni na furaha vilio na vicheko kusheherekea na kuomboleza mambo haya ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu hapo hapana mtu yeyote ambaye ya atawahi kuyaepuka yeyote awezae kuyaepuka si mwanadamu wa kawaida ili kuielewa dunia vilivyo lazima upitie changamoto zote za maisha kama vile kufiwa na uapendao kukataliwa na marafiki wa chanda na pete unawadhamini kukimbiwa na kudhalauliwa hivyo ndivyo maisha yalivyo kubwa zaidi ni kujielewa na kujidhamini katika kila hali ulio ikupatayo denodi aliyekuwa rafiki yangu wa karibu niliyemchukulia kama ndugu yangu watoka nitoke alinisaidia kwa siku nyingi na kunipa moyo kwamba kila mtu alikuwa na uwezo wa kuishi hata wazazi wasipokuwepo alinieleza kuwa pia yeye alini, alipitia hali zaidi yangu na hivyo nilipaswa kuvumilia na kukubali kuwa maji akimwagika haya zoleki siku nikikataa kula siku nikikataa kula kutokana na majonzi ya kufiwa na mama denu agenihimiza zaidi ni kubali kula kaka kula nawe upate nguvu kula usimwahibishi mama yako deno alinihimiza kila siku nitakula kaka nigemhakikishia deno nigekula japo kuwa Kujilami, kwa kujila, kujilazimisha suala la shule lilianza kulitoka akilini polepole hapakuwa na mtu yeyote wa kunihimiza sikuwa na haja ya kuendelea na masomo baada ya majanga yote yaliyonisibu kama ningeendelea na shule ni nani ange, angeashughulikia masilahi yangu mengine baba hakuwepo mama hakuwepo deno alipokutana na mzee msambale siku moja alimsumulia alim hali yangu mzee msambale alinijia nyumbani kwa kishindo aliniletea chakula cha mgao kutoka kambini unaendelea na masomo mzee msambale aliniuliza nimeamua kuacha shule nilimweleza kwa masikitiko makuu kwa nini mzee msambale aliniuliza huku akinikazia akini macho haikuwa kawaida yake kunikashirikia sina sababu maalum mzee wangu pia sidhani kama nitaweza kuji kidhia mahitaji yangu mengine bila kupewa msaada nilimweleza mzee msambale alinishauli sana jioni hiyo nilimsikiliza alivyonieleza kwa upole huku nikimwitikia alinishauli kwamba nisifikirie kuhusu kususia shule aliniahidi kunisaidia ili nisipate tabu niwapo shuleni au nyumbani niliwazia ushauli wa mzee msambale niliungama kwamba jugu kuu halikosi ukoko niliridhi kufuata ushauli wake siku iliyofuata nilirejea nilileje, shuleni, shuleni hapo shuleni nil, nilitokea kupenda kandada sana walimu walinipenda na kunitia moyo kila wakati ushauli wao ulinifanya kutia juhudi masomoni mwangu ninakubuka idara zote za shule kwa jumla sala hizo zilikuwa mfano mwema kwangu kwa msaada wao ning, ningepata ufadhili wa masomo yangu usuizi mwanzoni si kuamini masikio yangu nilipoelezwa kuhusu mpango huo lakini nilitiwa moyo kila siku kwa mpango huo lazima ugenifaidi nilikuwa na matumaini makubwa ya maisha mema mbeleni siku ya jumapili tuliamua kumtembelea mzee msambale nyumbani kwake deno alipenda sana kumtembelea mzee msambale kila alipokuwa huru mzee msambale alipenda kutuhadidhia mambo ya kale na historia nzima doneka alitueleza jinsi alivyokuwa askari gongo na muingele, wa mwingereza na mshahara wake ukiwa peni tatu za nguo za mitumba Peni tatu na guo za mitumba kwa mwezi alipenda kutusimulia visa kuhusu ukoloni na jinsi wazungu walivyo na kuwanyaganya waafrika rasili mali zao za ukolonisamh <coughs> mzee msambale alikuwa chemichemi ya ushauri wa hadidhi za kupevusha akili siku hiyo tulimpata mzee msambale akiwa peke yake nyumbani alikuwa ametoka kanisani jioni ile alikuwa na furaha sana habari za nyumbani alituuliza salama tulimjibu mara hii mmependa nini mmepanda nini mzee msabale alituuliza tumepanda boga na mahindi nilimwambia na viazi deno alio, aliongeza japo si, japo si vingi sana nilidakia kusema huku nikichekacheka mbona hamjaniletea hata kidogo mzee msabale alituuliza bado havijakomaa vikikomaa tutakuletea bila shaka neno alimweleza mzee msabale mzee msabale alichuku, alichukua redio yake ili kusikiliza taarifa za habari za siku za samahani mzee msabala alichukua redio yake ili kusikiliza taarifa za habari za saa kumi na mbili jioni alifungulia idhaa ya bbc swahili ilikuwa redio dogo nyekundu yenye umbo la mviligo inakumbuka wakati tulipokuwa jiani tukie, tukielekea gera alikuwa na redio ile alitembea nayo mahali popote alipoenda alipenda kusikiliza habari na mziki wa kidoneka redio ya bbc swahili ilikuwa ikitangaza habari za ulimwengu wakati alipofungua simulizi za afrika zilitangazwa kwa kiswahili fasaha masimulizi yeye yalizungumzia kuhusu mji mikongwe iliyokuwa na asili ya lugha ya kiswahili kama vile zanzibar pate na mombasa baada ya maelezo hayo taarifa za za habari zilifuata ziligonga vichwa pia habari zilikuwa ni taarifa kuhusu kushikwa kwa magaidi sugu magaidi haa walihusika wali katika maangamizi ya maelfu ya watu nchini doneka habari zilidai kuwa umoja wa mataifa uliingilia kati katika kuwanasa wahusika wote Wakiga, wakigaidi kat, nchini humo wote waliopanga uvamizi utekezaji wa makanisa na maboma ya watu walishikwa hali hiyo iliwaacha wananchi wakiwa maskini omba omba na wengine wakiachwa na vilema vya kudumu majina ya majabazi sughu yalitajwa jina la baba yangu liliongoza katika orodha hiyo kadurenge mla watu da nilishangaa sana pale niliposikia nilizizima nil, kwa wasiwasi na jekejeke hata deno alikosa maneno ya kusema alionekana kama jina, jisanamu liloketishwa chini mzee msambale aliniangalia aliniangalia kwa hasila hasi, kuhasi, <coughs> sikuwa na mahali pa kuficha uso wangu baba yangu alikuwa ameniumbua na kunivua nguo kadamnasi mzee msabale aliniangalia kwa muda ile tabasamu yake ya kila siku ilifutika ghafla usoni pake nilihisi akinielekezea chuki iliyomvaa usoni nidhani habari za baba zilimshtua zaidi siku ile <coughs> samahani ni tamani kutoroka niishi peke yangu lakini nilijirudi nilijirudi nilitamani kuvu, kuvua uhusiano wa baba yangu nilisikitika nilisi, nilisi sana nilijichukia hata nilitamani ningekuwa ningekuwa nimechifia kama mama yangu au bizuru, bizuru. maisha yalimaanisha fedhe, fedheha nilijua ningekuwa vigumu sana kwangu kutangamana na mtu yote watu waliniona kama zimu fulani kutoka kutokana na unyama aliyoufanya baba yagu mawazo yagu yalinirudisha doneka niliangazia maisha yetu ya nyuma tulipokuwa tukiishi kwa furaha tulitangamana tuli, tuli vizuri na majirani hata, hata baba licha ya unyamavu unyama wake alipendwa na watu kuto, kutokana na cheo chake cha ualimu pale na kitare sikuelewa kwa nini alikubali kuwa mwanamgambo na kuniletea na ku, kuiletea familia yetu donda la lawama nilielewa kwa nini baba, baba alikuwa na hakika ya vita hivyo kutokea kwa wakati mama alipokuwa akimpinga nilirejesha akili zangu kwa mzee msabale alikuwa akitokwa na machozi saidi si kuelewa kwa nini alikuwa akilia nilihofu kuona mtu mzima akilia mbele yangu sasa alithibitisha mambo yote yaliyokuwa akidhani ni uvumi tu nilitaka kutoka nje kutoka mara moja mahali pale lakini nilishindwa nigewaaga vipi nilijisemea kimoyomoyo kwamba nisingerudi tena kwa mzee msambal nilitaka kujifungia peke yangu na nitoroke bali nisiwahi kuonekana tena lakini sikuwa na mahali popote nilipopajua wala dugu niliyekuwa na uhakika wa kunisaidia niliamua kujiondokea na kwenda zangu niliwaaga sikujibiwa ububu litawala nilipoondoka deno alinifuata nyuma aliona hudhuni iliyo ni wakati ule mi, aliona huzuni iliyo ni andama wakati ule midhiri ya mfiwa mawazo yalituzonga yali, tu, siku jua denu naye alifikiria nini si kutaka kumuuliza sikuwa na uwezo wa kumzuia alivyofikiria denu hakuwa na ile furaha yake ya kawaida alikuwa amezama katika mawazo asanti hiyo ni sura ya saba sura ya nane hivi karibuni tutaisoma na tutaiweka hapo kwa youtube tafadhali subscribe to my YouTube channel tuendelee kusoma pamoja kiswahili au somo zote ambazo ziko pale shuleni e, katika huu mfumo mpya wa cbc subscribe, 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 subscribe.